Mambo vipi? Mbona nyumbani umefika nyumbani sijakuona? Nimetoka zangu huko kwenye mzigo. Okay? Mm. Na kaka. Una jipya gani? Eh, wewe mke wako mzee. Eh. Bala. Kafani. Nimekuta kule. Sasa leo nimekuta tena huko. Wacha wewe. Haina leo tunakuja. Ipo za za. Mambo. Wewe pia kwa nani? Uvia kwa nani huu? Unamjua huyu? Mimi na mimi. Wewe mtani wangu, mtani wangu tunatania naga wewe wa kule. Kule kwa mama nani? Kule kwa mama nani? Mzee mazao kumbuka basta kabisa. Ni wifi tu ndio. Ah, sio hivyo. Mazao kama hataki. Kuna wifi naye. Na rafiki yako yule mwenye yeye. Unamjua yule? Yule yule mwanamke ambaye anataka kumuoa. Eh, baka kaka usimuoe. Maana yule mwanamke amemkuta sehemu nyingi yule. Okay? Kaka wewe hata. Ya maana ume imana kifupi tu na maana wewe umemmania, yani umemkuta kutaja yule mwanamke. Eh, simmania. Eh. Yaani mimi nimetoka zangu huko. Nyumba ile kuna nyumba fulani pale. Nimekuta anaenda kuoga. Unaona? Na bwana wake amemshika mkono, amemshika mkono. Baby, baby. Ha? Kuna ndoo ya maji unatoka nayo. Au kwa. Ndoo. Kuna nani mure? Wewe tena. Wifi mambo. Hey, wifi mambo. Yule dada, wifi yako kwa nani? Huyu rafiki yangu tu, samani. Don't worry. Baby go. Don't worry, I'm waiting for you. Mama kweli jamani. Mora, anakanga hii moja. Basi fanye hivi wewe na nyumbani. Afu mimi nikamaliza matatizo yangu, sawa? Wewe na boga. Ah, haina shida yote. Sio. Acha nipate za selfie na maana kwa matukio uliokutana na wewe. Hapana, jamani. Hello. Ndio yule mwanamke mlio kwa mnamuona kila anapenda kuuza kondo mnamkuta ndio huyo hapo. Unaniona unamlilia nani? Eh? Utasikia aibu. Watu wanapita na kuona. Hebu wewe sasa shika usinishike bwana, usinishike. Usinishike shika unataka kushika bwana. Toka. Njoo basi sasa nenda wapi pusi? Yoko. Yeah.